Unanyoshea kidole kuogope au? We baba wewe, usipokuwa makini familia yako itakushinda. Alafu yule mbwa yule, subiri, majibu utayapata. 40 kivuruge, mtu akikuona nasema shida tupu. Hii siri, ninunulie kuku, baga na pizza, la sivyo nitaenda kusema kwenye kaburi la mama yako. Unamtesa mama yangu. We Gervasi, huyu mtoto hana adabu Si umpige. Yaani nikakuchapaka. Kakuchapa? Anichape aone. Au nikuchape wewe? Wanasema mkorofi, lakini hawajui ndani yake kuna nini. Unajua wewe unakuelekea sasa unakaribia kushindikana. Unanyoshea kidole kuogope au? We baba wewe, usipokuwa makini familia yako itakushinda. Alafu yule mbwa yule, subiri, majibu utayapata. Hivi kwani wewe unajiona nani? Unajua kuna siku nitakuja nikupige. Kuna siku nitakuja nikuchape, nikufinyange nikubumbe wewe. Kila siku unatamka utanipiga, mara utanifinyanga. Haya, kama unaweza niguse uone, ndio utajua kwa nini mbuzi ana mkia mfupi. Hapa utenganisha familia mwanangu. Vitu vingine tunakubwa chana navyo, sawa? Unajikuta mwamba, unajikuta mandonga mtukazi. Haya, nipige. Ungeniacha nikamwambia mama. Katoto kajinga kapumbavu kweli hapa. Hivyo ujinga ulirisi kwa nani? Hebu toka hapa. Tukaenda huko. Nimelisi kutoka kwako. Kumbe babangu ana akili kama zangu Hii ni hatari. Jamani mpenzi, huu ni muda wa kazi. Nenda kazini basi. Mimi ni wako tu. Alafu nitakusubiria mpaka ufunge ili uje tufurahie ulimwengu wetu. Najua ni muda wa kazi, ila natamani kuwa na wewe wakati wote. Nakumisi nyakati zote. Basi, hebu niambie, ni kitu gani kikubwa
kimoja tu ambacho nakikumbuka kila mtu. We malaya wa mkoa nzima, nafuu nimekupata. We mshenzi, ukome kumsumbua baba yangu tena, ukome. Ole wako nije nikuone tena upo na baba yangu. Nikikutana na wewe, ama zangu ama zako. We mtoto, koma we, na adabu ikukome. Sikujui wala unijui. Usinilazimishe nifanye kazi ya wazazi wako, maana nikikushika nikakutia adabu nitakuwa nimewaingilia wazazi wako. Babe, nenda kazini. Kaka, kama huyu ndo mkeo, nakupa pole, hapa una mke. Hii ni kama takataka, ni kama choo cha stendi. Kila abiria analipia na kujisaidia, ila mwambie akome kumsumbua baba yangu. Tena akome. Mimi ni muuni, mimi ni mnyama. Nitamfanyia unyama ambao hata wewe unyama wenyewe utashangaa. Jeuri yako ni sauti ya maumivu. Unataka nyumba irudi kuwa nyumbani. 40 kivuruge, mtu akikuona nasema shida tupu, lakini moyoni unatafuta amani tu. Ukimaliza kunitazama utaniambia. Umetoka hapa muda mrefu, mume wako akawa na mashaka na wewe. Ulikuwa wapi? Kwa hiyo umemaliza kutafakari kwenye kichwa chako ukaona uniulize hilo swali, sio? Haya, na kujibu kama ifuatavyo. Nilikuwa huko kukinukisha, tena nimekinukisha. Alafu hiyo kesi unaiweza, utaifanya mwenyewe. Wewe tumeanza kuharibu tena. Umeanza kuharibu tena. Mbona utaniona na pressure ya mtoto kila siku kutatua kesi zako? Niambie, ni kipi ulichokosea? Kale kamtipuka kako nimeenda kukakandia tena kwa mume wake, tena nimekinukisha, hata kusumbua tena. Alafu baba, unaibiwa na mwanaume mwingine. Nienda kusemea kwa mama. Foti, kwanza umenisaidia sana. Okay? Umenisaidia sana kwa sababu mwanamke mwingine alikuwa ananiangalia. Kwani uliona mimi nishawahi kumtongoza? Mimi sijawahi kumtongoza. Sawa? Umenisaidia sana kwa sababu mimi kwanza nilikuwa nataka niachane na yeye kabisa. Kwa hiyo hapo mambo the bigger. Good. Okay? Wanasema mkorofi, lakini hawajui ndani yake kuna nini. Fungua. Nakuja. Taarifa umezipata eh? Maana naona moto unawaka kwenye kifua chako. Hivi mmekaleaje kale katoto? Yaani mtoto amekaa kimbea kichokochoko, kisnichi. Amekupa taarifa gani?
Pumbavu. Yaani mimi nakulipia kodi ya nyumba, nakulisha, nakuvisha, nakupa na mapenzi yangu. Leo hii unanichanganya na mwanaume mwingine eh? Okay. Niambie, kati ya mimi na huyo unamtaka nani? Unajua wewe ni mwanaume mzuri sana, huna baya na mtu, lakini una kaupumbavu fulani kwenye kichwa chako. Hivi kipindi unakuja kwangu sikukwambia kwamba nina mtu wangu na ukasema kwamba utakaa kwenye nafasi yako? Sasa kinachokuvimbisha kifua kama mcheza mieleka ni nini baba wewe? Hivi kichwa chako kiko sawa? Au halmashauri ya kichwa chako viongozi wake wameenda likizo kula sikukuu ya Pasaka? Sasa kwa kuwa umeamua kulivuruga, kuanzia leo sikutaki, sikuhitaji. Kachori mkubwa wewe, na visenti vyangu sikupi tena. Nyau mdogo wewe, shenzi kabisa. Unachojisahau, mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Nenda, ila nikimkamata huyo mtoto wako nitamfinya. Utamfinya au mtafinyana? Jeuri yako ni sauti ya maumivu. Unataka nyumba irudi kuwa nyumbani. 40 kivuruge, mtu akikuona nasema shida tupu, lakini moyoni unatafuta. Mbona mko kimya? Tadhani nyumba ya msiba au ndo mama na mtoto tayari kimeshaumana? Si mama alinibananisha nikashindwa kujizuia, nikasema kuhusiana na yule mwanamke mlichokuwa mnakifanya kile kitendo. Sikupenda kusema, alilazimisha nikasema. Nimeisha. Sasa Foti unafanya nini? Amefanya nini? Kuhusu nini? Okay, hakuna tatizo. Hakuna tatizo? Sasa na baba Foti ndo ataniambia vizuri kwa nini gerezani mboga kuni marage. Sogea hapa. Na usijifanye kukimbia. Sijui uende huko nje ulale wiki, mwezi. Utauponza. Baba Foti utaiponza. Tunajifanya wewe kidume. Mama Foti, mimi naona haina haja kurumbana mbele ya mtoto. Sawa? Hii ni swala la kamera, wewe chini tuzungumze. Alafu ile mwanamke mimi nimeshaachana naye. Amefanya maisha yake, amefanya maisha yangu. Umeona? Kinachotakiwa mimi na wewe tukae chini tuzungumze, unisamehe mke wangu. Tuzungumze nini? Tuzungumze nini? Yaani natamani wewe mwanaume nikufuata hapo ulipo nikupiga mitama isiyo na idadi. Penzi letu ni penzi ambalo litaenda mbali. Enjoy. Tunaendana, mtoto mwenyewe nzuri, mambo ni burudani kabisa. Baby. Tulia kwanza nikutolee, tulia, relax kipenzi changu. Tulia. Yes. Acha utani wako. Kumbe hakuna kilichogusa jicho, ni mchezo wako tu. Umenipa mashaka, alafu unani surprise kwa busu la kimtindo. Sijapenda bwana. Sijapenda. Hapana, hiyo ni utando wa maisha kipendi changu. Kweli, ila mimi sijapenda mpenzi wangu. Sijapenda kabisa. Nani? Unavyotakiwa, singekuacha hivi. Mstaki, sijapenda. Na kupendana kote mleteka kwa pamoja, mnafurahi kwa pamoja, ila ipo siku tu mtachana kama wengine walivyoachana. Wakati huo kulia hamtolia pamoja,
huenda mwingine atakuwa kwa bobo wake, ila mnaendana, mmependezana, mwanamke mrembo, mwanaume handsome. Mwisho wa siku mtaachana tu. Baby, hivi akatu ni kachawi eh? Unajua hivi ndio vichawi vyenyewe hapa kapo kuangia penzi letu. Hebu katazame na ushindwe. Baby, unajua kaka Toto kamenishangaza sana. Kanafaa kukata makofi, ni kapumbavu kabisa. Twenzetu. Karibu. Sijui nikusaidie nini. Wewe ni mgeni machoni kwangu. Namtaka mumeo, yupo? Kama yupo niitie, kama hayupo nikaribishe ndani nimsubiri. Njoo mwenyewe, unashtuka nini? Umeona mzimu? Ni bora nimekukuta mwanaume. Mtoto wako kanisababishia talaka kwa mtu wangu. Sasa basi, nimekuja unioe. Sitajali kama tutakuwa wawili au kama utaamua kumfukuza huyu mwanamke wako na kunikaribisha mimi ndani. Itapendeza zaidi. Hapa sitoki, ndo nishafika. Nioe. Unasemaje wewe mwanamke? Unazungumza unavyojisikia kwenye nyumba yangu. Huyu ni mume wangu na si wako. Ulimi wako utakuponza. Naomba uondoke kabla sijakuzibua sasa hivi. Maana mimi huwa sikopeshi wala sirembi. Bwanako kakuacha kwa sababu ya malaya wako. Malaya wa mkoa. Huna hata aibu. Unatembea hadi na mabwana za watu. Hutofautiana na choo cha stendi. Haka katoto ndo kamesababisha. Alafu naona hii familia, hii ndio remote control. Nyie ni skilini na bufa. Sawa, nitadili na remote. Ili skilini na bufa visipige sauti kwa mpangilio. Hii haijaisha mpaka ishe. Kwenda mwana kwenda na magurunka kinyawawa. Pumbavu. Alafu wewe tutamalizana ndani. Kila naye kuja kuvuruga utulivu, Foti mtazama kwa macho ya moto. Vituko vyake si mchezo wa kitoto, ni njia ya kusema imetosha sasa. Baba akimkemea ashtuki tena, maana ameona mengi kuliko umri wake. Anabeba mzigo usiomfaa mtoto, lakini nani wa kusikia sauti yake? Foti anakuwa ngumu, si kwamba